Okay, because Abbas has challenged us, I'm going to speak in Swahili. Mheshimiwa Waziri, rafiki yangu sana Ababu na Mwamba, itifaki zote zikizingatiwa. Nataka kuchukua fursa hii kwanza niwakaribishe nyote katika jiji letu la Nairobi. Na nikiri kwamba nilikubali mwito huu kwa sababu nilikuwa na kiu sana cha kukutana na mwanadada mmoja ambaye amenisumbua roho miaka mingi. Anaitwa Sarah Hassan, sijamuona.